kabla sijafungwa najua nilikaa zaidi sana. Ameandwa rumande. Yeah. Sababu nilikuwa nasema ukweli yangu, narudishwa nini koti, ukikataa unarudishwa. Ukikataa unarudishwa, vitu kama hivyo kwa muda mrefu. Wacha niseme ukweli yangu. Nikasema ukweli ikisindikana. So nikakubali kitu yenye sikufaa ili nifungwe, kama ni miaka nizukume nitoke. Ilikuwa ngumu sana, lakini wakati niliitwa unaenda toksi, unaitwa Simiyu, niliona kama Simiyu labda wanaita Simiyu mwingine. When the judge pronounced a 20-year jail term for Simiyu, he thought his life was over, and it was all because of a text message. He knew the truth, but no one believed him. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. So mimi naitwa Amos Kuku Simiyu na ninasaliwa Timbarua. Okay. Band Forest. Na mko wangapi pale? Maisha ilikuwa vipi pale? Tulisaliwa wawili, yani mimi na tata yangu. Na kwa shule nilisoma Chakaya Primary School. Lakini nilisoma paka kwa klasi ya pili, ya tatu nikasoma hata mmoja tuna nikashindwa sababu tulikuwa tunaenda tunafukuzwa. Maisha kikuwa ngumu, sasa singine tunaenda wakiporwa kutafuta ndio tukule. Mama alikuwa anafanya huko kwa sawmill ya mbao. Tuna mtu anaitwa Musa Zirma. Ako na sawmill ya mbao ya kupasua mbao sasa Cyprus. So tuliishi tunaye kwa njia kwa muda mrefu, lakini baba sikumuona. Nilipomuuliza baba aliniambia kwamba baba yangu alikuwa driver. Na alikuwa Mkisii, lakini alikufa kwa ajali. Na sikumuona na sijawahi jua kwao ama kwetu mahali ambao ni papa anatoka. Yeah. So hapa alikuwa amekomboa nyumba na shamba alikuwa anakomboa kulima viazi na kabichi. Wakati vita ilitokea, wakati ya uchaguzi, ndio ilileta furugu huko, watu wakakufa wengi na mama na tata walikuwa mmoja wao ambao walikufa. So nikawa na shida, nikahangaika sana. Na nikasikia kwamba kibarua iko Nairobi ya maua ambao watahitaji masomo, bora kitambulisho peke yake. Nikatafuta kitambulisho nikapata. Ndio nikakuja Nairobi mwaka wa 2002. Wakati hizo clashes zilitokea kule kwenye mlikuwa mkikaa Timboroa, umezeleza nini ilifanyika ndio ujipate hiyo siku, nini ilifanyika ndio ujipate kwa tu peke yako? Hiyo siku tuna watu ambao walikuwa wanatoka pande hii, tulikuwa tu mpaka wa Nandi na Wakikuyu. Maana natoka Koroshapu. So wanatoka pande hiyo, ndio kuchoma nyumba pande hii. Sasa tunazuia kama vijana nini. Lakini kuanzia hapo sasa ikawa uwezi lala kwa nyumba, nalala nje. Wanatoa nyumba mapati, wanafanya nini vitu kama hizo. Lakini kafika mahali ikatuli. Kumbe kutulia, watu wakirudi kwa nyumba ndio wakachomewa sasa mama na tata yangu. So ikiwa hapo ikachacha sana. Tukaenda mahali pamoja ambayo inaitwa television huko Iloti. Kusanyika mahali pamoja ndio serikali ichunge watu na mang'ombe. So ikawa hivyo. Paka wakati ilipoa, nikaona sasa maisha hapo ni ngumu. Nikatafuta kibarua nikafanya, nikasanya transport, nikakuja Nairobi, lakini sikuwa na mtu ambaye anachua Nairobi. Nikasafiri mpaka Tika, nisiketika. Kaenda kutafuta, nikapata kampuni ilikuwa inaitwa Sofia. Lakini saizi hakuna hata kama waliuza. Nikapata huko kazi, wakanipa paka na nyumba. Wakati tulikuwa tunalipwa shilingi 300. Shilingi 110. Ambao kila mwezi. Kwa siku shilingi 110. Tulikuwa tunafanya kazi ya horticulture. Kufanya irrigation maji mpanda vitu nje. Siku wana kwa maua. Wenye walikuwa kwa maua wanafanya na 100, sisi tunafanya na 110 kwa siku. Ambao kwa mwezi ni shilingi 3600. Kafanya hapo, kasanya pesa, na akili yangu ilikuwa inanituma nifanye biashara, kazi yenye naweza kujiandika. So niliposanya pesa, nikakutana msichana pia, tukaolewana naye. Tukasanya pesa, tukaenda kufungua biashara mahali tu Pisili, nje ya kuenda na Manga. Okay. Tukafungua duka ya kuuza nguo na hoteli. Zikiwa tu next week. Ikiwa tu karibu. Tukaendelea mzuri. So 2012 ndio masaibu ilianzia hapo, sababu tuna mtu ambao alikuwa rafiki yangu aliniomba pesa, nimekopesa 86,000. Akasema kwamba ilikuwa ni kiangazi yenyewe. Akasema ako na ng'ombe lakini wanahamiza. Unajua wakati ya kiangazi huwa wanahamiza kutafuta nyasi. Akasema kwamba wakirudisha ng'ombe atauza, anirudishie pesa. Lakini wakati nilimupatia
kumpigia simu akapotea, kumpigia simu hachukui, jaribu kumtafuta hakuna. So nikamwandikia message ikiwa na hasira, namwambia nirudishe pesa zangu, ama kama si hivyo ataona. Tutaonana na yeye. Lakini sasa sijui vile yeye alichukua hiyo message, akafanya jinsi ambayo alifanya, akapeleka kwa sheti, wakakausha. Wakasema ya kwamba nimemthreat kumuua, namtafuta kumuua. Na niko na kitambulisho ambao nimerejelea na simu ambao si yangu. Na hiyo kwa hivyo sijui mahali walitoa. Kakuja nayo wakanishika. Hiyo siku walikupata wapi? Nilikuwa kwa nyumba tu na bibi. Jioni, lakini wakanipika sana. Niliumizwa hata nikashangaa, bibi akajaribu kulia. Lakini unajua sasa, unajua nakulazimisha kitu yenye hujafanya ukubali. Na sasa wewe unasema ukweli, na mimi sikuwa nimewahi kushikwa. Sikuwa na makosa yote, sijui maneno ya vile yanaendanga. Sasa mimi nasema ukweli yangu na wanaendelea kuniumiza. Kwa sababu hataki hivyo. Hataki hivyo, nikawekwa kwa gari mpaka kwa police station huko Kajiado. Pale walikushtaki na nini haswa? Sasa hapo walinistaki na rating na kitambulisho ambao nilikuwa nayo si yangu. Wakaweka sasa likakuwa account tofauti. Na kitu inaitwa account, yani makosa hii na hii tofauti. So nikafungwa. Kabla sijafungwa najua nilikaa zaidi sana. Ama ndio rumande. Sababu nilikuwa nasema ukweli yangu, narudishwa nini koti. Ukikataa unarudishwa. Ukikataa unarudishwa, vitu kama hivyo kwa muda mrefu. Lakini nikasema ya kwamba wacha niseme ukweli yangu. Nikasema ukweli ikisindikana. So nikakubali kitu yenye sikufaa ili nifungwe. Kama ni miaka nizukume nitoke. Sababu hapo kama hujafungwa na mimi sina mtu ambaye atanitolea nini? Bonde nitoke nje. Sababu walikuja wakaweka kama ni bonde 1500. Ana uoji kesi ukiwa nje. Na hakuwa na mtu wa kukusaidia. Mimi nilikuwa na bibi, lakini alikuja mara mbili peke yake, na alikuwa bado ni msichana mdogo. Sababu tulikuwa na mtoto mmoja. Kwa bado ni mdogo. Na sijui kama alikuwa na uoga ama ni nini. Kama alitumia watu wakamkula pesa, tutamsaidia akachoka. Okay. Na akikuja kukutazama pale kwa rumande, alikuwa anakuambia kwamba anashikilia atakungojea? Ulikuwa na matumaini kwamba atakungojea hadi utoke? Alikuwa ananiambia ataningojea. Hata akiniona alikuwa analia sana. Alikuwa nampenda. Hata yeye pia alikuwa analia. Akasema ya kwamba acha tuone. Sababu au kufanya na Mwenyezi Mungu atakusaidia, utatoka. Okay. Tupeleke siku ya mashtaka ambayo ulihukumiwa 20 years, ilikuwa vipi? Ilifanyika nini na walisema kwa nini waliku? Hapa hakunanga kusema ati kwa nini, koti hainanga hiyo. Ukikupata na makosa nasema kwani umepatikana na makosa unahukumiwa. Ukihukumiwa na uchukuliwa na polisi unapelekwa pande hiyo nyingine. So wakati hiyo niliona kama ni ndoto. Walikupatia miaka ngapi? 20. Niliona kama ni ndoto sababu kichwa ilichemuka. Nikajiona kama niko kwa dunia nyingine, sio hata hii. Nikajiona kama niko kwa dunia nyingine. Hata mawazo ikabadilika. Lakini ni Mungu tu alinisaidia, sababu hata kichwa kuruka ni rahisi. Nikajiona kama si mimi yani. Sababu unajua ukweli wako. Nikajiona kama si mimi. Najua ukweli yangu, sasa nikajiona si mimi. Ni kama Mungu ameniwacha. Nikaona tayari kama mtu atakaba hata ningekufa kuliko hata kwa hadi kilasi hizi. Ningekufia hapo. Sababu unakuja kupata janga kwa jasho yako. Ikakuwa ni ngumu, lakini sawa tu. Hata sitaki nikumbuke hiyo sababu na nirudishe niaona kama ni jana. Na ni uchungu sana. Ni uchungu sana. Maisha ya jela imekuwa vipi? Maisha ya jela ni ngumu sababu wakati ya kwanza hata nilipofungwa naenda kupata nguo yenye naenda kuvaa. Hapo mbele tu ndio iko na vifungo, lakini huko nyuma imeisha na nimejaa chawa. Kinyasa ndio hii mguu mmoja mrefu, ingine inafika hapa ni chawa, na unajua ni baridi sana hapo ndani. Na mahali ya kulala ni ngumu. Unafinyana kwa blanketi unazopewa, labda ufunike miguu, pande ya hakuna. Na wakati ile ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu sana. Unapata sura zenye ujui. Wengine wameua, wengine wamefanya makosa kani, lakini mnakaa pamoja. Wengine hata ni wazee. So jela si mahali pazuri. Nikawa ninalia, lakini sasa utalilia nani? Hakuna mtu ambao. Hani kwa wanakupa imani au ujivumilia, lakini kwa hapo ndani kwa moyo wakati wanafunga mlango hivyo unaona ni kama uko ndani ya kaburi. Ni ngumu. Na hapo angalia tu ni kunguru, watu wamelala kunguru hivi ukiangalia hizi kama unaamka. Unajua choo iko hapo tu. Unaangalia paka unaona kweli.
ili hata kukufa. Jela si mahali pazuri ambao unaweza furahia. Hapo ndo mke wako alikuja kukuona sasa mara ya mwisho? Alikuja kuniona mara ya mwisho, akalia sana. Lakini wakati alienda, nikatafuta simu ya Oliver nikampigia. Akaniambia kwamba amehamisha biashara huko Pisili, ameleta Isinya. Na kuanzia hapo akasema, wewe shughulika na maisha yako, sababu una watu ambao tunaweza shikana tukusaidie. So mimi nimeshindwa, wewe endelea na maisha yako. Mimi nibaki tu na mtoto yangu na nifanye biashara. Wewe shughulika, usiniweke mimi kwa akili yako. Ikakuwa ni ngumu sana, unajua sasa kukubali kitu kama hiyo. So unajua akaniongezea uchungu kwa uchungu wingi. Niko na shida na mali hapo. Mali hapo ni ngumu jela. Unajua unachungwa kuliko pesa. Mali hapo ni kama uko ndani ya jeneza. Sasa tena unaongeza uchungu wingine. Na huyo ndiye alikuwa kama tata. Ni kama familia. Sasa nimepaki hivyo. Hakuna mtu mwingine. Ni Mungu tu ambaye alikuwa anategemea. Ulikutana na changamoto gani pale kwenye jela? Watu wa aina gani ulipatana nao? Shida gani uliweza kukumbana nazo na ulizi-overcome aje? Hapa jela ni ngumu sababu tunapati watu wanatoka nje, hata avuti sigara ama avuti vitu zote, lakini akifika hapo unapata anatumia madawa ya kulevya. Sababu wengine wanaona labda ati ndio wapunguze stress, na kumbe ndio wanaharibika kabisa. Unapata wanameza madawa ya nini? Ya kulevya. Wengine wanavuta pangi ati kupunguza mawazo. Na unapata mtu ameharibika kabisa, hata hajui kesho ni nini. Lakini mimi sisemi ati niliepukana, ni Mungu. Ni Mungu alinisaidia. Sababu unajua mimi tangu nizaliwe sijawahi tumia vitu kama hiyo. Na sijawahi tumia sigara ama pombe ama nini, lakini mawazo nilikuwa nayo nyingi mpaka nikapata ugonjwa wa ulcer. Kawa inanisumbua sana. Sababu nikafikiria hiyo miaka yote nitatoka mwaka gani na nikitoka nitaenda wapi? Najua swali, sina shamba, sina mali undugu kwamba nitaenda wapi? Kawa na shida, najiuliza itakuwaje? Sababu hata saa hizi vile niko hivi sina mtu yote ambao nategemea. Ni Mungu tu ambao aliyocho mbinguni, aliumba mbingu na nchi. Nikikonjeka sasa unaona ni shida. Ukaamua kufanya apili? Nikaamua kufanya apili, na kabla nifanye apili nikaamua kwamba sababu sina mtu wa kutegemea na sijui mwaka gani nitatoka, na nikitoka sijui nitaenda wapi, wacha nijifunze kazi. Wacha nijifunze. Watu wengi wanakataa kazi, hawataki kufanya, wanazunguka tu. Lakini mimi nikaamua nijifunze kazi, nikajifunza carpentry. Kazi ya mbao. Nikajifunza kazi ya mbao. Niko na grade ya hizo mbao. Nikamaliza. Lakini roho ikanituma ya kwamba nishone viatu. Showmaking, yani kazi ya tanari ya kushona viatu. Nikajifunza. Niko na grade yake. Sababu nilijua kwamba nikitoka nje labda hii material kutengeneza mbao inagharimu pesa nyingi, na mimi najichua vile niko najua mtu anajichua zaidi. Nikaona ya kwamba nikitoka sitapata hii machine, sitapata hizo randa, sitapata hizo material, tahangaika. Wacha nijifunze viatu, sababu naweza shiona mahali popote na nipate kitu ya kukula. Hata kama ni 100, kama ni 50. Naweza shiona hata chini ya miti. So nikajiweka bidii sana. Nikajifunza, na nilikuwa na walimu maskari wazuri. Wengine ni manda mwaka nifunza kwa njia ambayo inafaa. Nikajua kukanyaga cherehani, kukata ngozi na kutengeneza viatu mpya. Pia nikapata grade ya hizo. So hata nilipotoka hiyo ndio mimi nafanya sasa hivi. Ulitoka aje? Tueleze. Nilikuja nikaandika apili. Ikasemekana ya kwamba apili imeenda, nikapatiwa paka kopi. Unajua ukituma apili unafinya vitole. Tuna mali inaitwa tox. Na wanashughulika na hizo maneno ya apili. Nikaandika, wakanipatia kopi, wakasema imeenda. Lakini roho ikakuwa ni ngumu, nikaona kama haijaenda. Nilikuwa nakaa naenda kuulizia. Lakini ukienda hapo unafukuzwa, wanasema kwamba ulituma na uwezi tuma mara mbili. Wewe ngojea. Sisi hatuna uwezo ya kwenda kotini tukuletee tarehe yako ya koti kwenda kuonana na jaji. Kama uko na watu yako, pigia simu wakushughulikie. Wakushughulikie, hatuna uwezo. Wewe ngoja tu mpaka wakati itakuja. Watu wengi wametuma, wanakufukuza wanarudi, lakini kama najihurumia, lakini naomba Mungu tu anisaidie sababu sina uwezo mwingine. Hata wangeniuliza hata 500 hata 200 singekuwa. Sina. So nikawa naomba Mungu tu. Lakini roho ikakuwa ngumu, ningejua kwamba haijaenda. So tunavanda alikuja hapa 2021. Nikamwendea ndio Tomo, nikamuuliza kwamba nisaidie sababu apili yangu nilituma hapa, lakini naona kama haijaenda.
kama unaweza kuniangalilia. Akajaribu akanioji, nikamwelezea vile iko, akaniandikia. Akatuma, ikamaliza siku kama 6, akaniambia kwamba imekubalika Kajiado ndio hii. Sasa iko kotini. Lakini hata kwa kotini kupata tarehe ndio kuita uende kotini ngumu. Hapa atiripa kupata ni ngumu. So nikaona tena hapa ni ngumu. Tulikuwa tunatumia kitu inaitwa nini? Hii screen hii inaitwa tunawachiwa kwa TV. Kwa kama Zoom. So ikawa ni ngumu, sasa zingine unaenda na katika na kupata tarehe ni ngumu. Nikalilia senior, tuna senior hapo discipline, nikamwambia kwamba ungenisaidia niende Kajiado, sababu Kajiado hiyo prison wafungwa wanaendanga court direct kuonana na jaji. Sababu hapa tarehe ikipotea hapa kwa kompyuta huwezi pata. Unakaa kufuatilia, na mimi sina mtu ambaye ataenda kunifuatilia huko. Nikaomba, ikakuwa ni ngumu, lakini akanisikia, akanioa, akasema za Kajiado uko utaenda kuteseka. Na kweli Kajiado unateseka, hakuna maji. Si kama hapa Atiriba. Atiriba jela ni mzuri, tunakosa unazafanya. Lakini Kajiado ni jela ndogo. Wamesurround mawe, lakini shida iko hakuna maji. So nikawa na akasema utaenda mnakani, akawa ngumu kunipeleka, lakini kamwomba, nikamwambia hapana. Niko na imani ya kwamba nikienda Mungu atanisaidia nione na chachi na ninaenda. Na kama sitaenda, taomba tena nirudi wapi? Hapa. Akakubalia, akanipeleka. Nilipoenda huko tena ni changamoto. Hakuna tarehe, hakuna nini. Akasema wewe umekuja kwa nini? Sawa. Sawa. Wanahitaji kitu, mimi sina kitu, utapataje tarehe? Ni ngumu. So nikawa tunaomba Mungu, nikawa naamka saa 7 usiku kama watu wamelala kabisa. Unaomba. Kwa mapress yangu nalilia hapo, Mungu anisaidie. We. Mpaka ikafika wakati ukapewa tarehe. Kwa ngumu. Pole sana. Kwa ngumu sana, lakini wakati nilisikia tarehe imekuja hata sikukula, yani nilisipa tu. Kwa ngumu sana. Pole sana Simi. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana, lakini wakati niliitwa unaenda toksi, unaitwa Simiyu. Niliona kama Simiyu labda wanaita Simiyu mwingine. Lakini nilipoambiwa sasa ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana, wakaniambia tarehe 3 unaenda koti. Nikaona labda ni ndoto. Kaenda kuangalia, akaniambia ni ukweli wa Simiyu. Ndio hii list hapo, utaenda kotini. Na huko umeambia mtu akusukumie ni Mungu? Hakuna Mungu. Nilikuwa naamka saa 7 usiku kama watu wamelala, na pika makoti kwa matress mali na lala naomba Mungu. Sababu nikasema ya kwamba unajua nilikuwa nasoma Biblia. Biblia ambao wanasema ya kwamba usijipikanie, nyamaza, Mungu akupikanie. So hiyo siku hata sikukula. Nilifurahi sana na sijaenda koti, na sababu nilikuwa na imani ya kwamba nikienda koti chacha atanisikiza. Nilipofika tarehe 3, unajua hata nguo ya kuenda koti zilikuwa zimeraruka. Unajua sasa nguo nilishikwa tu na hizi nguo lakini nikaosha, nikajipa moyo na nikaenda koti. Tulikuwa watu wengi ambao wengine wenye tulienda nao wengine ni wako na mapesa. Sawa. Walikuwa na imani ya kwamba wanaenda kuenda nyumbani. Sababu wamekaa miaka nyingi hapo rumande sana, watolea nini na nini. Wanapanda hapo kwa unajua kabla muende tuna seli ambao mnaweka kwanza ndio mpeleke koti wa mwandae. Wasema kwamba hii kari tutapanda tuende nyumbani. Na nini. Chacha nawaambia mimi sitegemei chacha, sina mtu yote, mimi nategemea Mungu peke yake. Na kama chacha ataniwaachilia, asiniwaachilie. Sababu gani? Akiniwaachilia ndasifu chachi, nikose kusifu Mungu. Kama chacha ataniwaachilia, wacha nikae mpaka wakati Mungu ataamua. Sababu Mungu akiniwaachilia, chacha atakuja tu kuamua. Atakuja kutafuta faili yangu kama Mungu ataniwaachilia hata nikiwa nyumbani. So nikawa na imani hiyo. Wakuwa hata wanizikisa wanaona kama mimi naongea vitu ya ujinga, lakini nilikuwa nasema ya kwamba akasema wewe hutaki kwenda nyumbani. Akasema hapana, kama chacha ataniwaachilia na muda yangu haijafika, asiniwaachilie. Sababu hata ninaenda na nirudi, wacha Mungu mwenyewe aniwaachilie. Sababu sina mtu hata wakiitisa pesa ama nini na sina. So nilipoenda wakazikiza kwanza kesi ya shamba, wakainiita.
Hadi jaji aliniita ikakuwa na ukali sana. Sababu alisoma wewe unatoka huko mbali unakuja kusumbua watu na nini. Mimi nikamueleza. Ukaeleza tu story vile ilikuwa. Sababu siwezi rudia sasa, nikamueleza vile ilikuwa. Na akasema ya kwamba faili yako sioni. Sasa tena roho ikashanga, nitakuaje? Na ilikuwa Friday. Akaniambia faili yako ionekani. Na unajua walikuwa na kitu inaitwa horirai. Sijui wanasemaje kwa Kiingereza, sababu wao walikuwa chache wanakuja kumaliza hii kesi kwa wiki moja, mwingine anakupunguza kesi zenye zimejaa. Si ati judge moja atakuwa. Hii akachato So alikuwa amalize Monday naye na ni Friday. Sasa unaona ikawa ni ngumu. Sasa akaniuliza ulifungwa koti gani? Nikamwambia nilifungwa hapa Kachato. Koti 2. Akaniambia basi utakuja mwezi wa 11. Mwezi wa 11 tarehe 24. Lakini kitambo nikae chini akafikiria akasema si ulifungwa hapa? Nikamwambia ndio nilifungwa hapa Matama. Akaambia Kilaga hapo chini. Unajua jaji wa court anakaa juu na hapa ni chini. Akaambia Kilaga kwamba karatasi za faili za huyu sipatikane Monday. Nataka nisione Monday zile za yenye zilifungwa yenye alifunga kwa law court. Sababu hakukuwa nazo, alifuatilia hakuna. Sasa nikapelekwa huko. Sasa maaskari wanakimbia wanasema sasa unajua sasa ni Friday. Na hii bite sinatakana sikuwe Monday. Sasa ndakana pesa. Ndakana upate 1500. Sina hata ndugu, sina mtu yote ambaye hata shilingi moja sina. Na unajua hiyo ni Friday. Ananiambia unajua ni Friday, tuna mtu ambaye anasachukua hizi faili apeleke pao kwa hiyo ofisi saa hii. Kashindwa, nikasema waje Mungu atanisaidia kama kwa roho, nikasema kama ni Mungu ajaamua basi itakuwa namna gani. Ukakuwa tu kumekuwa. Sasa hata wiki yote najua mimi huwa nashiriki kanisa ya SDA. Jumamosi nikawa naomba tu. Jumapili naomba tu. Jumatatu nikaamka kuenda koti. Tukawa na wenye tulikuwa pia nao. Hao pia waliambiwa rudi nao hiyo siku. Sasa hiyo Jumatatu. Sasa akaenda Jumatatu na sasa mimi nimejua kwamba hajapatikana. Kwa sababu hakupata pesa. Lakini nimesoma Mariko. Kitabu ya Mariko mtakatifu inasema kwamba ukiomba ukiamini bila tashwishi yote itakuwa yako. Ukiomba kwa imani na ukiamini itakuwa ya. Sasa nikajua kwamba itawezekana kwa imani. Akamaliza tena watu wa mashamba tena, mimi ndio kwa kwanza kuniita mwezi kuku Simiyu. Nikaamuka kama ninacheka. Akaniuliza wewe Simiyu unacheka, unajua mahali umesimama hapo mahali wanafunga watu maisha na unacheka? Kaambia niko na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atanisaidia. Kaambia unajua mahali umesimama hapo? Kaambia hata mnajua kwamba Mungu atanisaidia. Akaangalia faili zangu, mimi nikaona imepatikana. Nikafurahi. Akapitia ndani. Akaongea na city council. Najua hapa kunanga ati nini, hapa ni city council mwana kuanga hapo chini. City council jaribu kukataa. Chacha akamwambia hapana. Huyu mtu alifungwa miaka nyingi. Hii ilikuwa ndakana miaka 3. Miaka 3. Walimdhuru. Lakini badala ya miaka 3 hajafunga miaka 3.5. Sasa hata miaka 3.5 ilipita kitambo. Bado ulishatoa umepitisha. Nikamwambia kwamba hapo tu mbele nikamwambia kwamba wacha Mwenyezi Mungu akubariki wewe pamoja na familia yako. Akaniambia kwamba sitaki hata maombi, nitaki baraka zote za wafungwa. Nikacheka nikamwambia kwamba Mungu mwenye unaona kina tunaomba kina Mungu wa Ayubu, ya Yusufu na ndio huyo tupata hako. Mungu yako ndio yangu. Nikakuja kukaa chini, watu wakakuja kotini kunishangilia hata kwenye sijui. Sijana wa huko maaskari. Umefaulu. Hata sikuamini mimi. Wenye tulikuwa nao wenye walikuwa nasema wanaenda nyumbani. Wakazongezwa mpaka mwezi wa 11. Lakini ukatolewa. Nikatoka hadi sikuamini, hata sikuamini. Kufika sasa nikirudishwa ndani. Kumbe hapo ndani unapata ukiwa raia. Sasa unajua sasa nimewacheni kama raia. Naona hata harufu. Naona harufu ya chakula nuka, hata chakula ziko. Naona harufu. Yaani nataka tu nitoke. Naona tu harufu. Lakini sasa unajua ukiwa umefungwa hivi wavaa kunguru, hata ukiwachiliwa huwezi enda. Nikakuja tena kukaa ndani ni ngumu. Wanangoja kitu inaitwa signal. Kutoka kwa commission. Ni ngumu. Tukakaa hapa nikashinda tena imekuwa namna gani. Huwezi uenda tu ukiwachilia tu utatoka. Kama hujafungwa ukiwachilia unaenda, lakini kama umevaa kunguru lazima kuna process. Hesabu unatumanga kwa commission. Kila jioni saa 12 na asubuhi wafungwa wako fulani. Sasa wanangoja signal. Tena watu wakasema kwamba wanatakana pesa fulani. Sijui nini na nini. Sasa ikawa ni ngumu, mimi nikanyamaza tu. Lakini ilikuwa lakini ilikuwa siku moja
Mimi naomba tu, ilikuwa siku moja, unajua walikuwa wamewajiria watu wengi. Si mimi peke yangu, tuna watu pia walikuwa wamewajiriwa. Tarehe moja wamewajiriwa na kabla mimi yani wamekaa sana. Sasa ukaona tumaini hao watatangulia kwe. Lakini Mungu alifanya maajabu sababu ilikuwa tena Friday. Naona mkubwa anaitwa Simiyu. Hapo Kachato ni mawe tatu. Anakuja anasema unajua leo Simiyu tunawaachilia mtu mmoja peke yake na ni wewe. Ananiambia peke yangu. Na watu walikuwa wamejitayarisha wameweka mabaki ati wanaenda. Unajua weekend, unajua Friday unafunga mapema. Jumamosi hawezi waachilia mtu, Sunday hawezi waachilia mtu. Akasema hii jela tunawaachilia mtu mmoja peke yake ambao ni wewe. Sikuamini. Wakati tuko kwa hesabu sasa saa 6 hivi, unajua unafanyanga hesabu saa 6 kamili. Wakati tuko kwa hesabu anakuja anasimama hapa anasema wahesabiwe ya mwi. Sikuamini. Mungu amenitendea hadi kutoka kwa heshima hiyo. Na unajua jela watu wanakufa, wafungwa wanakufa hapo. Na mnakaa yani wakifunga nyumba kama ni usiku hivi inakaa kama jeneza. Yani mpaka unajihurumia haki. Ulikuwa umekaa kwa muda gani hiyo time yote mpaka siku ambayo uliachiliwa? Nilishikwa 2013, sasa ndio nimewaachiliwa mwaka jana. So 10 mwezi wa 8 mwisho nimewaachiliwa mwisho. Sasa wakati walisema wameniwachilia Friday kwenda nini na nini kumaliziwa. Unajua si rahisi kumaliziwa kwa nini na nini. Unaweza enda hapo tena upatikane kapito kwa makosa mengine urudi. Watu wanarudishiwa ngasi kuamini. Ndipo waachiliwa. Kweli Mungu ni mkubwa. Na nikawa promise ya kwamba nikitoka nitakuja kuwatembelea. Wafungwa tunapati wako wengi. Nikasema nitakuja kuwatembelea lakini pato sijapata. Kwa nataka nikipata kama tishu ama sabuni nirudi waone tu niwatembelee. Lakini sijapata. Wakati hiyo siku ambayo uliachiliwa na gate ya prison ikafunguliwa hivi step outside, ulisikia aje? Nilisikia nilifurahi sana sababu unajua uko ndani unachungwa kuliko pesa. Na nilipotoka nje naangalia huku hakuna mtu, nikasonga nikaona labda wananikujia ama nini. Mtu akipika finjo naangalia labda ninaitwa ama nini. Na hiyo siku nilienda paka kwa kanisa, ilikuwa na makambi. Hiyo siku tu vile ulitoka. Tuna kanisa inaitwa Central hapo Kachato. Central SDA. Nikaenda. Na kwa hakika vile Biblia imeandika ya kwamba ukitumania Mwenyezi Mungu utakula na meza pamoja na wakuu wa nchi. Niliona hiyo maajabu. Sababu mwenye alinikaribisha alikuwa ni mkubwa wa jela. Sikuamini. Wakati amekaa huko mlango hapo kwa kiti ya plastiki na huko ndani anachungua, huko ndani unajua kupata uone mkubwa si rahisi. Mazikari kitambaoni mkubwa hata kama ni askari. Pika sharudi mara nyingi sana. Mfungo wote wana mkubwa. Tuna kitu wanaandika barua. Wajue ni nini unaenda kumuona, nini unaenda kuongea nini, na hata wanazaandika mwezi ishe na uweze kumuona. Alikutambua, alikujua. Alinitambua sababu ninatengeneza viatu, nilikuwa natengeneza viatu naenda kwa ofisi hapo yake, lakini unajua mkubwa ajira uweze kumuona hapo rahisi. Kitu tulikaa pamoja, hata yeye kwa kanisa ndiye anatoka mwi. Tukawa naye kwa makambi Saturday tukakula pamoja na yeye hapo. Sasa nikafurahi sana, lakini mimi nilikuwa natamani nikitoka nje nipate kitu kama nyama hivi. Nikule na ugali yenye imeiva. Unajua uko ndani ama chapati. Chapati huko tunakulanga Disemba peke yake. Na kuto unazopewa 2. Yaani watu wa kanisa hizo wanazileta labda umpikie. Upate kama 2 ni bahati unaomba Mungu. So nilikuwa naomba kama ni chapati nini. Lakini hata mpaka sasa chapati nyama yenye nzuri nikakula. Hujatosheka bado. Hapo siwezi tanganya pato. Hata natamani pato nipate nyama hivi ya kuchoma. Ama nichemshe nyama mzuri kabisa hata kama nusu kilo. Sijapata pesa nikanunua hii yenye naweza kula nifurahi. Leo hii utakula hiyo nyama ya choma. Asante. Hiyo nakupromise. Mungu akubariki. Uzikaa hiyo miezi yote alafu napata unaona. Alafu tena kitu mimi natamani sababu tangu mimi nizaliwe sijawahi fanywa kitu inaitwanga nini? Birthday sijawahi fanywa. Hadi labda nilifanywa nikiwa mdogo lakini natamani sana
nipata hata mimi ninazofanyiwa. Vile naonanga watu wanamwagiwa maji nini na nini nifurahi. Sijawahi. So nafurahi sana nikipata hata mtu ambaye anaweza kunitembeza hata mahali hivi kama hivi. Naweza kufurahi sana hata mimi nione kweli. Usikie umebelong. Birthday yako ni date gani? Nazaliwa 26 December. Ala Boxing Day. Bado watu wako kwa sherehe, kwa hivyo itakuwa ngumu kumerge Christmas na birthday yako. Lakini sijawahi. Hata mara nyingi sana siku moja, na niko na imani siku moja nitakuja nipate mtu anifanyie. Hiyo pia ni something nita call upon Kenyans. Asante. Sijawahi kabisa. Because this is a man's dream. It's the simple things that make people happy. Na kwa hapa tu tamanio lake tu ni kitu kidogo tu sana. Very simple things that will make his whole day on the 26th of December. Kenyans, na msisahau date. Let's support Simiyu and let's celebrate with him. Asante sana. Vile ulitoka kule nje, ulijaribu kuwasiliana na mke wako? Ulijaribu kuwasiliana na ule mtu ambaye alifanya ufungwe? Ilikuwa vipi? Tuanze na mke wako. Ulimtafuta vile ulitoka? Nilipotoka, unajua sasa nikapata kazi mkadogo hivi, nikajaribu kumtafuta. Ndipo mtafuta akawa ameoleka. Alikwambia hivyo? Ameoleka. Na hata alikuwa na mtoto, nisikia analia. Mtoto mdogo. Na akasema ameoleka. So mimi kwa lingana vile nimejifunza, unajua huko ndani nimesoma counseling. Nimesoma Bible. Sasa vile alisema ameoleka, nikasema kwamba siwezi kumtoa kwa mzee yake. Kama ameamua akae pande hiyo ni sawa. Ameoleka huko upande wa Nyeri huko. So nikasema sawa. Na ako na kijana huko bado sijawahi muona. Ule mtoto wako. Ungetamani siku moja upatane naye? Alisema ni ngumu, sababu alisema ya kwamba mimi sina familia, sasa ana shughuli na mimi. Ni kama labda alipata mahali pazuri, huwezi jua. Sababu alisema sababu mimi niliona wewe una familia. Na mimi nikapata mzee, tunakaa tuko na biashara. Ni kama biashara labda yenye tulikuwa naye yangu yalihamishia huko. So mimi nikabaki hivyo hivyo. Lakini pato Mungu ananipigania. Kweli. Ulijaribu kumtafuta yule ambaye alikushtaki na haya? Sijawahi kumtafuta, na hata sina shughuli na yeye kabisa. Sina shughuli na yeye hata kidogo. Sina shughuli na yeye. Wakati atatazama hii video, tuassume ataiona siku moja. Ungependa ajue nini kutoka kwako? Mimi kitu ambao mimi namuombea tu Mungu amsaidie na Mungu amkumbushe kwamba alikosa, lakini mimi nilimsamea. Mimi sina ubaya. Asikuwe na ama nipepe ubaya. Sababu najua watu wanaona wengi. Wakenya wanaona zaidi ya watu karibu milioni 30 wanaona hii vitu. Na wanaona hata paka huko nje. Sina ubaya na mtu hata kidogo. Nimsamea. Sasa unafanya kazi gani? Natengeneza viatu. Kuna mali nimeweka kitu kidogo, natengeneza viatu ili nipate kitu ya kukula. Sababu niko na ujuzi nayo, lakini material ndio sina. Yaani vyombo ya kutengeneza. Sina, so nimeweka tu mali kidogo. Mtu akikuja kama repair, ninasafanya kama ni 50. Kama naweza kumpakia rangi, akinipa hata kama ni nini nipate ya kukula. Sasa umesema kwa sababu hauna mtu yote, unakaa tu peke yako. Uliweza kuadjust aje maisha ya huku nje? Maisha ni ngumu sababu unapata rafiki. Sijapata bado. Unajua maisha ni ngumu sababu unapotoka huko ndani. Maisha huko ndani ni ngumu. So unasikia kisungusungu, niko na kisungusungu nyingi, na nilipoenda hospitali wakaniambia kwamba ndakana nipate mboga za kienyeji ama matunda hiyo. So saa zingine ni changamoto. Najua kazi yangu unaenda saa zingine hata usipate kitu. Sababu sina. Ingekuwa na material ingekuwa ni mzuri. Lakini sina material. So mtu anaweza kuja anataka solo, mweke solo. Kuweka solo yenyewe ni 400 ndio. Lakini unamwambia aje niende, anaenda mahali pengine. Sababu si mimi peke yangu ninashona. So unapata umepoteza hiyo customer. Na hiyo siku labda unaenda hivyo. So ni changamoto. Na mbao vile niko unajua sasa huko ndani nimekaa. Sasa nimekaa tu nje miezi ngapi hivi, bado mwili chakuwa sawa. Siwezi enda kazi kama ya mjengo ina nini na nini. Bado mwili iko wiki. Sababu chakula huko ndani si kama ya hapa nje. Umeelewa? So sina nguvu ambayo ninaweza enda ngangana labda nipate capital. Yule ambaye anakutazama saizi na angependa maybe kukusupport, unaweza sema ungependa support inakaaje? Mimi tuna watu wanatazama wengi. Na unajua tuna watu wako na roho. Unajua kusaidia mtu si mali.
Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na pesa, lakini kutoa ni ngumu. Ni ngumu. Lakini tuna mtu anaweza kuwa na kitu kidogo, lakini anazaona wacha nisaidie mwenzangu asimame. Kwa hakika namwomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Ningepata kama mashini ile ya kushona, ingekuwa ni mzuri sana. Ningepata mashini na nipate nyumba mali ambao ninaweza shonea. Ama kama tuna mtu labda anaweza chukua kampuni fulani ambayo inaweza tengeneza viatu na iko na nafasi, niko tayari. Utafanya hiyo kazi. Nitafanya hiyo kazi. Watu watakupataje? Kuna namba ya simu? 0705 91 51 67. Sema tena. 0705 91 51 67. Na hiyo namba italeta jina gani? Hiyo namba italeta Amos Sikuku Simiyu. Okay. Hiyo ndio namba yangu. Na ninajua kwamba Mungu amekuza mtu mahali atanisaidia. Sababu naomba hata mimi siku moja nipate tu mahali ambao ninaweza jenga niite mahali pangu. Na nipate hata familia, nipate bibi. Sababu kama huyu ameenda, unajua kukaa peke yako saa zingine najihurumia. Unaumia. Hata juzi nimeumia, jana nimechoma nini, hauwezi kupata mtu kwa nyumba akiseme pole ama nini hakuna. So ninakaa kama yatima, nakaa mimi ni yatima, ndio walikuwa nakaa kama mnyama. Hata nyama wanakuanga wawili. So mimi hata nikipata pato mtu ambao ameamua na anaweza amua tukae na yeye, mimi niko tayari. Hata kama ako na mtoto ni sawa, sababu hata pia mimi nilikuwa na mtoto na sikumwacha kwa kupenda, nilishikwa kipati mbaya. So niko tayari. Kuna qualities gani unatafuta kwa bibi, a potential wife? Ungependa mtu aina gani? Mimi kwa bibi siwezi chakua kabila, siwezi chakua nini, lakini mtu mwenye atakuwa tayari kwa kukaa na mimi, asinichezee kitu ya kwa sababu muda yangu unajua nimepotea kwa ikiwa nyingi. Mwenye anaweza sema tukae na yeye na wazazi yake ukue kama wazazi yangu, yani tuwe familia. Asinitenge afike mahali aseme hapana, wewe una wazazi hivi na hivi na hivi. Mwenye anaweza kunichukua tukae kama jamii moja. Nikikufa nisike, nikikufa amsike. Kama wako na watoto wakue watoto yangu. Hivyo. Tafurahi. Na mtu yote ambaye anaweza taka kunisaidia, chochote ambaye ataweza. Namwambia Mwenyezi Mungu. Kwa hakika mimi sina mtu yote ambaye ninaweza enda, na sina ndugu, sina tata. Hata bibi ambaye nitapata ndiye atakuwa tata yangu na ndiye atakuwa mzazi. Wow. Tuko family. This has been a story of faith and hope, and someone who does not give up despite not seeing the light at the end of the tunnel. Are you there and you want to support Simiyu start his life outside the prison doors? Please reach out to him through the number that we shall put on the pinned comment and help him start a life that he's going to be proud of. Help him to get a second chance at life. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, be blessed.